Hello guys, welcome back to my channel. Tuanze moja kwa moja kwa kupaka eyeshadow primer in my lid na kuisawazisha kwa kutumia kidole changu. Natumia Isolde tape ili nipate sharp eyeshadow. Natumia hiyo color pink kwenye in my crease area, my transition area na kwa kutumia blending brush. Just blending vizuri ili eyeshadow yako iwe katika muonekano ambao ni mzuri. Kisha natumia hiyo purple kisha natoa Isolde tape yetu na kama mnavyoona jinsi ilivyokuwa na huu hapa ndio muonekano wake. Natumia kidogo tu eyeshadow primer in my bottom lashes ili nikipaka eyeshadow yangu iweze kutulia. Pia naanza kupaka rangi ya purple kwenye in my bottom lashes. Kisha natupaka pink pia nazichanganya kwa pamoja. Guys, muonekano huu unakuwa ni mzuri in day or night, wherever you like. Na pia kwa sasa natumia eyeliner kwanja wangu mweusi. Na kwenye kupaka winged eyeliner, naanzia katika outer corner of my eyes, kuja juu, alafu naanzia kati all the way kwenye inner corner of my eyes. Kisha na fill in wanja wangu uwe katika muonekano mzuri. Kama mnavyoona na go back and forth, naenda na rudi na kwa ajili nisawazishe ili ukae vizuri. Like this one. Kisha natumia Maybelline Volume Mascara. Nazipaka pia nyusi zangu, kope zangu za chini, kope zangu za chini. Nazipaka mascara hizi katika muonekano mzuri pia. Na huu ndo muonekano wake. Nikiwa tayari nimeshapaka foundation yangu, twende moja kwa moja kwenye concealer. Natumia MAC Studio NC35. Leo sitofanya ile crazy contour, ati napaka tu kidogo ili iwe ni ziwe sehemu zile ambazo nataka ziwe bright. Natumia Love Touch manjano powder, foundation compact powder. Hii ni nzuri sana guys, kwa kweli I'm so proud with this Tanzanian product. Na napaka zile sehemu ambazo nime contour na kwenye all face kwa sababu nimetupaka foundation. Kisha natumia bronzer, Inglot bronzer kwa ajili ya ku contour just kidogo. Na sasa hivi kinachofuata na leo nitaonyesha jinsi ya kupaka ombre lips. Na hiyo ni lip liner yenye rangi ya purple. Kisha natumia rangi ya peach kutoka MAC ili nipate ombre lips. Iko so dry, kwa hiyo unaipaka kidogo na kuisawazisha mpaka pale utapona kwamba rangi yangu imekaa vizuri. Unaisawazisha vizuri.
Na huu ndio muonekano wetu wa siku ya leo. Karibuni tena katika channel yangu. See you in my next video, guys. I love you so much. Bye. And guys, don't forget to subscribe, share, and like. Bye-bye.